Tagana nikielekea shule, shuleni na angalia shule. Sasa kufika hapa nikapata lori imeanguka. Kuangalia nikapata nikaambia driver asimame. Sasa venye nilisimama nikatoka, nikaona tracksuit ya shule yetu, kwenda kufungua nikaenda nikaona ni huyo mtoto na aunti yake amelala kwa barabara katikati. Sasa nikaambia driver na mwalimu mwingine waende shule, mimi nikambaki hapa, nikapigia director akakuja. Sasa ikakuwa hiyo, mimi ni mwalimu naitwa Mr. Kenywa, huyo hapo hapa nyuma ni director wangu. Sanga, mtoto alikuwa anavukishwa na mama yake aende shule, wakiwa anangojea basi ya shule, ndiposa lori imekuja kwa spidi kubwa na ikawapata mahali walikuwa wamesimama, ikawagonga na ikawaua wote. Hii barabara tungetaka tukatue hapa pedestrian crossing na tuwekewe bump sababu ya mashule matatu ambayo yanahusika na hii barabara. Nisangi ya meni mepanda, imekwama, tu tumekuta accident ufele. Ami naenda hospitali Kenyatta, hata nimetumana, nienda nitolee faini. Sasa nikicherewa nitafanya nina. Ta zia nimefungiwa, nikaambiwa kuna watu wawili wamekufa. Na sisi sasa wengine wanaenda hospitali.